Habari. Kwa majina naitwa Michael Scholastika G. Ni katibu Mabibu Hostel Block B. Ni Daruso member. Serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam 2022-2023 imejitahidi kuimarisha wizara zote. Imejitahidi kupunguza wizara mbalimbali, kwa mfano wizara malazi, wizara ya elimu pamoja na wizara nyinginezo. Kwa mfano katika wizara ya malazi imejitahidi kwa wanafunzi wa hostels wanapata malazi kwa wale wanaohitaji. Kwa mfano wale continuous ambao walikuwa wanahitaji kukaa hostels walipata hosteli kwa njia ya room shopping. Na pia imejitahidi pia katika swala la maji, hostels maji yapo ya kutosha. Pia katika wizara ya elimu wamejitahidi pia kwenye masuala ya ARIS, matokeo yakitoka yanatoka kwa muda sahihi, hayasumbui. Alafu pia kwenye swala la wizara ya mikopo, serikali ya wanafunzi imejitahidi si muda kusaini stahiki, unasaini kwa muda sahihi, haitumii muda mrefu. Alafu pia imejitahidi wanafunzi wote wanasaini ada yao kwa wakati waliopanga. Asanteni, karibuni chuo kikuu cha Dar es Salaam.